Pilka pilka za FA Cup sasa karibia ukingoni, wakati ambapo finalist wa msimu uliopita Chelsea watakuwa na menyana Crystal Palace ugani Wembley. Timu hizi zote mbili za London zitawania nafasi ya kutana na Liverpool kwenye finali. Kwenye ligi, Chelsea imempiga Palace mara mbili msimu huu. Vieira atakuwa anatarajia kwamba vijana wake wataimarika leo hii ili angalau kuidhibiti Chelsea ambao katikati mwa wiki waliweza tu kutimuliwa kwenye UEFA Champions League na vijana wa timu ya Real Madrid. Crystal Palace kwenye mechi yao ya mwisho waliweza tu kupigwa mabao mawili kwa moja na timu ya Leicester City. Itakuwa ni mechi ambayo Patrick Vieira atakuwa anatarajia kwamba vijana wake wataingia kwenye final, watakuwa naingia kwenye finali kwa mara ya kwanza tangu aanze kuwa meneja wa timu hiyo. Naye Thomas Tuchel atakuwa anatarajia kwamba atakuwa naingia kwenye finali ya pili msimu huu.